Kaunti ya Isiolo imekuwa kwenye ramani kama mojawapo ya zile ambazo zimezidiwa na baa la njaa. Na sasa gavana wa kaunti hiyo Abdi Guyo amesema kaunti yake itasitisha shughuli nyingine muhimu kutoa kipaumbele kwa baa la njaa katika kaunti hiyo. Gavana wa kaunti ya Isiolo Ibrahim Guyo anasema ameahirisha miradi yote ya maendeleo ili kupambana na athari za ukame ambao umekuwa kero kwa wakazi wa eneo hilo. As a county government, we will suspend on projects because our priority now is to safeguard the lives of our people and their animals, because that's our priority. You cannot do development when people are dying. We are suspending all development projects to focus on making sure that nobody in Isiolo County dies of hunger. That's our priority and we will stick to that. Akizungumza baada ya kuhudhuria mkutano na wawakilishi wa kaunti yake, Gavana Guyo aliongeza kuwa mpango wa usambazaji wa chakula umeanzishwa kwa zaidi ya nyumba 1024 zilizo ndani ya wadi 10. Leo kama kaunti ya kama serikali ya kaunti ya Isiolo tumeweza flag off chakula ambaye itapatianwa kwa manyumba 1024 kwa wadi 10 ambaye ziko ndani ya kaunti ya Isiolo, na kila nyumba itapata ugali kilo 6, mchele kilo 5 na lita 1 ya nini ya mafuta. Takwimu kutoka mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na ukame NDMA zinaashiria kuwa zaidi ya familia 1030 zinahitaji chakula cha msaada. Sisi tumeweza kupatia watu 1024, lakini matakwa ya njaa ya Isiolo County ni 1030. Inamaanisha bado tumepokisha nyumba 1600 ambazo hazijafanya nini, hazijafikia. But najua mwisho ya hii wiki tutakia pia tumefikia wale wafanyi wamebakia. Aidha, mbunge wa Isiolo Kaskazini Joseph Somal, ambaye alihudhuria mkutano huo, aliyetaka mashirika yasiyo ya kiserikali na yanayojukumika katika shughuli hizi yaungane na serikali ili kuwasaidia wananchi. Tumewaeleza namna ambavyo watajaribu kutusaidiana na wao katika county government, katika national government, tuone namna ambavyo tutajaribu kureduce hii janga la njaa katika njia tofauti tofauti. Wakenya wakitakiwa kuingilia na kusaidia walioathirika japo kwa mitandao ya kijamii. Eugene Mika, Citizen TV, Nairobi.